makofi governors wetu. Ile resolution zote tumetoa hapa, nataka pia nishukuru viongozi wa chama, wale ambao wanashikilia chama wakati huu katika counties na katika secretariat yetu. Na nimpongeze pia kwa njia ya kipekee Secretary General wetu Bwana Cleophas Malala. Amezunguka kila mahali, ameshughulika kila mahali ili tuhakikisha kwamba chama hii iko na sura na iko na energy ya kuweza kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumpigie huyo Secretary General wetu makofi jameni. Na pia nataka jameni mumpigie deputy wangu makofi. Huyu mungwana amekuwa ni mtu ya kusema ukweli. Si ndio? So aendelee kusema ukweli ama azimamishe? Aendelee kusema ukweli. Sasa uko na endorsement ya chama resolution, uendelee. So tushirikiane hivyo. Nishukuru chairperson wetu, huyu mama ambaye ni mama wa kujitolea, pia amekuwa mkakamavu. Ni mama ambaye anaelewa tunaelekea wapi na tunatoka wapi. Na nimshukuru chairperson wa Council of Governors, Mama Anne Waiguru. She's been exceptional. Asante sana for providing the leadership that has created a better relationship between the national government and the county government. Na nyinyi wote mulio kuja hapa kushiriki pamoja nasi, mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Mimi nataka